Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nasema kwa wale watoto ambao wameonekana kwa CCTV wamechoma watoto wenzao, short no wasting time, hawa watoto wafungwe maisha. Hawa watoto wafungwe maisha. Hawa watoto wafungwe maisha. Hakuna excuse yote. Hakuna kitu utaniambia 15 years ni mtoto. 15 years ni mtoto gani? Na mtu anaweza pea mama ya mtu mimba. 15 years ni mtoto gani? Na mtu anaweza piga mtu mpaka atoe meno. Hakuna 15 years ni mtoto hapo. Hizo ni ujinga ya wazungu. Kuna 15 years utaniambia ni mtoto. 15 years ni mtu mkubwa. 15 years ni mtu ambao umeshamea nywele sehemu yake ya siri. 15 years ni mtu ambao base yake imesha change. 15 years ni mtu ambao matiti imeshatoka, matako imeshatoka. 15 years si mtoto. 15 years ni mtu anaweza pea mama ya mtu mimba. 15 years ni mtu ambao anaweza bebea baba ya mtu mimba. 15 years ni mtu ambao anaweza zaa. 15 years ni mtu anaweza zalisha. So watu waweze kuambia hawa ni watoto sijui nini. Hapana, wao wafungwe maisha. Nasikia alikuwa ni lesbian. Ndio alikuwa na behave kama wanaume. Hao wafungwe maisha. Wakuwe lesbian si lesbian, wafungwe maisha. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Wafungwe maisha. Simple like that. Hawa watoto 8 ambao wanaonekana kwa CCTV wamechoma watoto wenzao, wafungwe maisha. Wafungwe maisha. Kama ingekuwa ni nchi ya Kiislamu, hawa sasa hivi wangekuwa wameshanyongwa. Wangekuwa wameshanyongwa. Kesi kishaisha. Ingekuwa ni Saudi Arabia, wangekuwa wameshanyongwa, kesi imeisha. So ingekuwa naenda kufungwa kwa jela, bado wanakula maragwe, bado wanakula chakula yetu, bado ushuru yetu bado wanawalisha kwa jela. Hao ingekuwa hapo Saudi Arabia sasa hivi imeshapangwa, wameshanyongwa. Wale wanakatwa kichwa, wakishakatwa kichwa. Ndio saa nyingine rules za kidini ni mzuri sana. Ingekuwa nchi ya Waislamu, sasa hivi tungekuwa naongea kesi gani, tutawafanya aje? Si kama sasa hivi wataenda kukula maragwe, bado watarudi tena ushuru zetu tena waendelee kukula nao maragwe. Hebu niambie mpaka lini? Mpaka siku ambao utangoja wakufe huko kwa jela, au siku ambao utangoja nini? Sasa hivi hao wangekuwa sasa ni kirudi ya Kiislamu au irudi gani? Wangekuwa sasa hivi wanakula maragwe. Sasa hivi wangekuwa wameshachinjwa kichwa, sio wanakula maragwe, sasa kwa wameshachinjwa kichwa. Hiyo ndio kitu ilikuwa imeshafanyika. All and all hao watu wauliwe. Hiyo ndio hukumu ambao mimi naweza support. Wauliwe. Hapo hakuna excuse, auliwe. Hakuna watoto hapo. 15 years si watoto. Wacheni kudanganya watu bana. Hao ni watu wamekomaa bana. Wewe unaona ni 15 years. Sio 15 years waache na mama yako uone kama utapata mama yako kama hana mimba. Hiyo 15 years so mwache na baba yako muone kama hata akashika mimba ya baba yako. Unasema ni mtoto. Na wacha nimalize hii puli ya watoto. Nataka kuongea about boarding school. Mimi kwa akili yangu mimi boarding school ija support. Sababu boarding school iko na chafu mbaya nyingi sana. Sijui kwa nini watu napeleka watoto wao boarding school. Watoto wanatoka na negative. Wanatoka na spirit ya chafu zote. So all and all na bado naongea kwa hii mambo ya hawa watoto. Hawa watoto ambao walionekana kwa kamera, kwa CCTV ya shule. Hawa watoto uliwe. Na hiyo CCTV pia huyo mtu na monitor usiku alikuwa amelala. Kwa sababu hawa watoto ni wauaji. Hawa watoto walichoma wenzao ni wauaji. Hao ni murderers. Hao ni mashetani, hao ni wauaji. Hao utapata wa familia yao ni wauaji. Baba yao utapata ni wauaji, mama yao itapata ni wauaji. Yes. Kama hao kuona baba yao akichoma mtu na maji moto, kwa nini anaenda kuchoma watu? Kama hao kuona baba yao amechoma mtu, kama ni wadogo, hao wanaenda kuchoma mtu aje? So hao ni wauaji bwana. Hakuna mambo excuse hapo, sijui hao si wauaji. Hao ni wauaji. Hao ni murderers.
Hawa ni watu wameona baba yao akiuliwa watu, hawa wameona baba yao mama yao akichoma watu na acid, kwa sababu hizo ndio vitu anafanya. Yes, hawa watoto ni wauaji, hao pia wauliwe. Yes, hawa watoto ni wauaji, wauliwe. Yaani 15 years unataka kuniambia ni mtoto hajui ubaya na uzuri? Ni watu wakubwa bwana. 15 years ni mtu anabeba mimba, anazaa, analea, mtoto anakuwa mkubwa. 15 years ni mtu anapea mtu mimba na mtu anazaa, analea. Mtoto anatoka wapi? Kwa sababu ako shule au kwa sababu amevaa hizo uniform? Na 15 years ndio umejaa maclub. Hawa 15 years unatuambia watoto hao, sisi ndio umejaza maclub hapo. Hao uliwe tu bwana, hakuna excuse yote. Wauliwe. Kama watoto wako na hiyo tabia mbaya hivyo, wanachoma shule, walikuwa na bully watoto wengine aje? Hebu niambie bullying ambayo ilikuwa kwa hiyo shule. Hebu niambie. Hebu niambie tena ni watoto wa kike wanabie hivyo. Kama ni wanaume wakisema ni bangi, na tunakubali nayo. Hebu niambie bullying ambayo iko kwa hiyo shule. Paka watoto na behave, wanawake na behave kama wanaume hivyo. Hao ni watu wanatumia bangi, wanatumia drugs, wanatumia dawa kulevya, wanatumia pombe, ndio wakuja fanya vitu kama hizo. Hao watoto wauliwe.